JEDX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Uhusiano wa Pesa Tanzania. Kwanza kabisa ningependa kutoa pongezi za dhati kwa washirika wetu Simba Sports Club kwa mapinduzi makubwa wanaoenda kuyafanya hasa katika sekta ya mpira wa miguu nchini. Wote tumeona ni timu ambayo imejipanga kwa matukio mbalimbali hasa kuna kuadhimisha Champions Week sponsored by SportPesa ambao ndo sisi wadhamini wakuu wa Simba Sports Club. Moja kwa moja naomba nielekee kwenye tukio ambalo linaenda kutokea kesho ambapo watazindua logo yao pamoja na jezi ambazo zitatumika kwenye msimu wa 2020-2021. Katika siku hiyo hiyo sisi kama wadhamini wakuu kwa kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram na Twitter tutazindua kampeni ambayo itawapa nafasi mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa SportPesa kushinda jezi pamoja na ticket kuelekea kwenye kilele cha Champions Week 2020 sponsored by SportPesa. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa mashabiki wa Simba, wachezaji wa SportPesa, washiriki vilivyo na macho yao yote waelekeze kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii ili kuweza kujishindia zawadi mbalimbali kuelekea kilele cha Champions Week. Vile vile ningependa kuongelea siku ya Jumanne wiki ijayo ambapo Haji hapa amezungumza kuhusiana na donation ambayo tunaenda kuifanya. Tumeamua sisi kama SportPesa kuna project yetu ambayo tunaifanya inaitwa Kids for Africa ambayo imelenga ama ina nia ya kukuza na kuendeleza sekta ya mpira wa miguu nchini Tanzania nikimaanisha kwenye timu hizi ambazo chipukizi ambazo tunaita grassroots teams. Tumekaa kikao na Simba tukachagua timu ambazo wamependekeza wao kwamba hizi ni timu ambazo wangependa kuzisaidia ama kuziinua kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo Jumanne wiki ijayo tutashirikiana na washirika wenzetu tukiwa kama wadhamini wakuu kugawa vifaa vya michezo kuhusu ni eneo gani litatumika. Ningependa tu pia muendelee kuweka macho yenu yote kwenye ukurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa sababu tutatangaza kama ni siku moja kabla ili wote tuelekee hapo kuelekea kilele cha Champions Week 2020. Ningependa kutoa rai kwa wanachama wa Simba. Hamjatangaza tiketi mpaka tutakapoje, lakini na uhakika kwenye press conference ijayo mtatangaza. Kwa hiyo ningependa kutoa rai kwa wanachama wa Simba, wapenda mashabiki wa michezo hasa mpira wa miguu, kujikusanya kuanzia sasa ili kuweza kununua jezi ambazo zitazinduliwa kesho na kujitokeza uwanjani, tujeze uwanja. Sindio? Yes. Ni hayo tu. Thanks Sabrina, nimalizie kwa kuambia kushoto kwangu. JEDX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.